Mnamo wiki jana, katika mazungumzo yaliyoandaliwa kwa njia ya siri kati ya waasi wa M23 na wakilishi wa serikali ya Congo, kamanda wa majeshi ya Umoja wa Mataifa Harvard Latsos alitoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutuma idadi ya wanajeshi 17,000 kulinda amani katika eneo la mashariki mwa Congo iwapo mazungumzo ya amani yatagonga mwamba. Lakini katika mahojiano yetu na waasi wa M23, hatua hiyo ya Umoja wa Mataifa huenda ikatonyesha damu. Lakini katika mahojiano yetu na waasi wa M23, hatua hiyo ya Umoja Mataifa huenda ikatonesha kidonda na kuzua upya vita mashariki mwa Congo. And the UN, if you want to make fighting, want to make war in our country, he will be the responsible of that war and all consequences which will be done on the ground. Hata hivyo, Marekani imesema kutumwa kwa ndege zisizo na rubani nchini Congo kwa upelelezi, wanajeshi au silaha kutatekelezwa iwapo serikali ya Congo kwa ushirikiano na nchi zinazohusika katika harakati za amani zitaruhusu hatua hiyo kutekelezwa. Fight again. Men will die. People will go out the area and many things will be destroyed. I think that UN is the only organization which can be responsible of these things. Umoja wa Mataifa umesema kwamba ndege zisizo na rubani zitakuwa tu na kamera zitakazotumika kunasa yale yanayoendelea mashariki mwa Congo katika ujasusi wake. Umoja wa Kimataifa umesema kwamba hatua hiyo inalenga kuimarisha juhudi za kutoa msaada na kuwalinda raia mashariki mwa Congo. Waasi wa M23 wanasisitiza kwamba amani mashariki mwa Congo inaweza tu kupatikana kupitia kwa mazungumzo na kila upande kulegeza masharti yake. Uingereza na Ufaransa zimeunga mkono hatua hiyo ya Umoja wa Mataifa kutuma ndege zisizo na rubani kwa ujasusi, zikisema kwamba hatua hiyo itawezesha Umoja wa Kimataifa kuimarisha utendaji kazi wake. Wadadisi wa kisiasa nao wanahoji hatua hiyo, wakielezea kutoridhishwa na sababu inatolewa, hasa kuhusiana na nani atakayepokea taarifa ya ujasusi itakayonaswa kwa njia hii.